Assalamu alaikum mtazamaji wa Simba Hub. Idi Mubarak. Lusamo Hamisi Lusamo ndio jina langu. Niko hapa mbele yako kuzungumza na wewe mwana Simba kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na klabu yetu pendwa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni channel maalum dedicated kwa ajili ya kuwapasha wana Simba wote kote ulimwenguni kuhusiana na story zinazohusu klabu yetu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kitu cha kipekee sana, inawezekana vimewahi kuwepo nchini Tanzania, lakini na sisi tukaona yes, we can do this, na tumekuja rasmi kwa ajili ya kuupasha umma wa Tanzania, hasa mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa ya wekundu wa Msimbazi Simba, kuhusiana na kile ambacho kitakachokuwa kinajiri kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. So wewe mwana Simba, hii ni sehemu sahihi ambayo unapaswa kuwepo kila siku, kwa sababu utapata taarifa mahususi, taarifa maalum, taarifa za kweli kuhusiana na klabu yako pendwa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Likiwa jambo halijajadiliwa mahali hapa kwenye Simba Hub, kuwa na shaka nalo, kwa sababu tumejikita kwenye weledi, tumejikita kwenye usimba wetu. Tunahakikisha si tu kukupasha wewe mtazamaji wa Simba Hub, lakini kuilinda chapa ya Simba Sports Club, ikiwa ni klabu yetu pendwa ambayo tunailinda kwa wivu mkubwa. Lusamo Hamisi Lusamo ndio jina langu. Leo hayuko Shabel Daniel, ni zamu yangu. Tutakuwa tunaizungumzia Simba Sports Club. Tunaenda kuangalia kuhusiana na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo utakaofanyika kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo huko Mbweni jijini Dar es Salaam, mchezo utakaoikutanisha Simba Sports Club, klabu yetu hii, dhidi ya TRA United ya huko mkoani Dodoma, ambayo kimsingi inawezekana headquarters zake muda si mrefu zikawa ni Dar es Salaam au mkoa mwingine wowote, kwa sababu klabu hii iko chini ya taasisi ya ukusanyaji wa mapato, na wazungumzia TRA, mamlaka ya mapato Tanzania. So inawezekana makao yake makuu yakawa kwingine kokote kule. Inaweza ikawa Kigoma, inaweza ikawa Arusha, inaweza ikawa Dodoma, inaweza ikawa Tabora, inaweza ikawa Singida, ikawa Shinyanga, Mwanza, Mtwara, Lindi, kokote kule ambako mamlaka ya mapato Tanzania wataona waende wakaiweke timu yao. So tunaenda kuangalia kwa kina ni kitu gani tukitarajie kwenye mchezo wa hapo kesho. Kumbuka mchezo uliopita tumetoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Pamba Jiji, mchezo ambao ulikuwa mgumu kiukweli, lakini shukrani kwa wachezaji wetu, walipambana sana, walifanya kila kitu kuhakikisha tunaondoka na alama moja. Haikuwa mechi nyepesi. Wote tunafahamu scenarios ambazo huwa zinauzunguka mchezo unaozikutanisha Simba na Pamba, hasa kwenye hii miaka ya hivi karibuni, ambapo kumekuwa kuna vitu vingi sana vinatokea, alimradi tu kuhakikisha Simba Sports Club tunadondosha alama kwenye ile michezo ambayo tunakuwa tunacheza. Lakini thanks kwa wachezaji wetu, walifanya kitu kikubwa sana, walipush mpaka tukaondoka na alama moja ambayo ni muhimu, ambayo imetufanya tuendelee ku maintain gap baina yetu sisi na wahasimu wetu, watani wetu, ambao wanaongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa tofauti ya alama 9, lakini sisi tukiwa na faida ya michezo miwili mkononi. So kama tutafanikiwa kushinda michezo yote miwili ya viporo, tutakuwa tumepunguza alama kutoka 9 mpaka 3, alama ambazo zinawezekana, na ndio kwanza raundi ya pili inatarajiwa kuanza. So anything can happen, licha ya kwamba tunapaswa kuheshimu kile ambacho wanachokifanya, lakini pia tunapaswa kuchukua tahadhari zote kwenye kila mchezo ambao tunaocheza, na tukiweza kufanya hivyo tunaweza tukawa ni sehemu nzuri au nafasi nzuri zaidi ya kufanikiwa kuchukua kombe la ligi kuu la NBC ambalo tumelipoteza kwa misimu 4 sasa, na huu kama tutalikosa utakuwa ni msimu wa 5. Siombi kitokee hicho kitu. Kesho tunaenda kucheza dhidi ya TRA. Mwalimu anasema baada ya muda mrefu kuwa kwenye michezo ya away, sasa club team inaelekea kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, ambako ndiko huko tulipopachagua kuwa nyumbani kwetu kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo mwalimu anasema ni kitu kizuri na wamejiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo huo. Sasa twende tukatazame ni kitu gani tukitarajie kutoka kwa mwalimu Steve Barker na wachezaji wetu kwenye mchezo wa TRA dhidi yetu utakaofanyika hiyo kesho saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Yani Simba Sports Club
tunaweza tukawa na vitu vingi sana, lakini kitu kikubwa na muhimu ambacho tunapaswa kukifanya ni kuhakikisha tunaondoka na alama 3 kwenye huo mchezo. Namna gani tunaweza tukaondoka na alama? Ni lazima wachezaji wamsikilize mwalimu kwa kile ambacho atakachokuwa amewaelekeza, lakini pia ni lazima commitment iwepo ya hali ya juu. Sina shida kuhusiana na commitment ya wachezaji kwenye siku za hivi karibuni. Wamekuwa wakijicommit, wamekuwa wakifanya vitu vizuri, vitu vikubwa. Kila mtu anajituma na unaona kweli amevuja jasho. Hakuna mshabiki ambaye anakuwa tena na hofu juu ya kujituma kwa wachezaji wetu. Ingawa kuna baadhi ya binadamu au mashabiki hawaridhishwi na baadhi ya matokeo, lakini to be honest, unaona kabisa wachezaji wamepambana. Sasa baada ya muda mrefu, hata Steve Barker amezungumza kwenye press conference ya leo kwamba baada ya kucheza bila mshambuliaji kwa muda mrefu, sasa Suleiman Mwalimu anarejea kutoka kwenye kifungo, kwa sababu wote tunakumbuka Suleiman Mwalimu baada ya kumpiga kiwiko Andy Bikoko alijifungiwa michezo 3 ambayo kimsingi imetamatika, na hiyo kesho atakuwa available, atakuwa ana nafasi ya kucheza na kuanza kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wote tunakumbuka kwamba Loemba ndo alikuwa mchezaji anayecheza kama mbadala wa Suleiman Mwalimu kwenye kipindi hiki ambacho alikuwa hapatikani. So mwenye nafasi amerejea, and we hope atapata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza, na tutaanza tukiwa na mshambuliaji pase ambaye anaweza kaisaidia timu kupata matokeo. Kwa hiyo hii ni improvement kubwa. Lakini pia nimemsikiliza Kibabagi anasema kama wachezaji wanafahamu umuhimu wa huu mchezo, ukizingatia TRA wamekuwa na mchezo mzuri kwenye mchezo uliopita wakicheza dhidi ya wapinzani wetu Young Africans, wakafanikiwa kupata alama 1 ambayo imewapa motivation kubwa, na wanaamini pia inawezekana kuja kuforce na kupata chochote kitu kwenye mchezo wetu. Lakini tayari wachezaji wanafahamu ni wale waliokuwa nao wachezaji wa Dodoma Jiji, na wameahidi kupambana ili kuiletea matokeo mazuri Simba Sports Club. Sasa TRA ni timu ya aina gani? TRA cha kwanza ni timu ambayo inafundishwa na Mwalimu Etienne Ndailagije. Wale wanaofuatilia mpira wa miguu wa Tanzania wote tutakubaliana kwamba unapozungumzia mpira wa miguu kwenye nchi za Afrika Mashariki, huwezi kumexclude Mwalimu Etienne Ndailagije. Ni bonge moja la mwalimu ambaye anajua ni namna gani ambavyo anaweza kaiandaa timu yake kuelekea kwenye kila aina ya mchezo anaoenda kuukabili. Anapokuwa anakabiliana na timu kubwa, anabadilika kiuchezaji, anabadilika namna ambavyo anavyoisuka timu yake, anatengeneza ugumu katikati ya uwanja, kuwanyima nafasi timu pinzani wasidominate eneo la katikati. So inawezekana kesho tukawa na wakati mgumu sana kwenye eneo la katikati, lakini tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza wakaamua kutokea katikati ya uwanja au pembeni. Namzungumzia Lebasege, namzungumzia Anicet Oura, namzungumzia Cletus Shota Chama, namzungumzia Loemba. Hawa wote ni wachezaji wazuri ambao wanao uwezo wa kulazimisha matokeo kutokea pembeni au kutokea katikati mwa uwanja. So in terms of numbers, katikati mwa uwanja tuna ubora mkubwa sana. Yani tuna ubora wa kuweza kupambana na timu yote ile ndani ya bara la Afrika tunapozungumzia kwenye eneo la katikati mwa uwanja. Anicet Oura ameprove hivyo. Lebasege, you can't go to all the way to Valencia in Spain ukiwa ni mchezaji wa kawaida, haiwezekani hilo jambo. Tuna mchezaji Cletus Chota Chama, wote tunafahamu ubora wake, licha ya kwamba umri umesogea, lakini umri ni namba. Kitu ambacho nina uhakika anaweza akakifanya, anaweza akafanya kitu cha tofauti na kikubwa ambacho wote tutakuwa surprised kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda. Ameorejesha ile possession football ambao wote tunaiadmire kwenye klabu yetu. So Cletus Chota Chama ni mchezaji mwingine ambaye tunaweza tukamtegemea kwenye michezo ya kawaida kama hii dhidi ya Tabora United, hata michezo mikubwa dhidi ya Azam na Young Africans. Pia ni mchezaji ambaye bado unaweza kumtegemea kwa sababu brain yake bado inafanya kazi vizuri sana. Lakini kuna kurejea kwa huyu Suleiman Mwalimu. Hii ndio kitu ambacho nilitaka nikizungumzie kwanza. Unajua tumecheza michezo 3 pasipo kuwa na mshambuliaji pase. Baraka Mongosi si kwa kumkosea heshima, lakini mchezaji ambaye bado anahitaji kukua, mchezaji ambaye bado anahitaji kuendelea kujifunza kutoka kwenye wale ambao wamemzidi kwa
kwa maana kucheza muda mrefu, kumzidi umri na experience. Kwa hiyo si mchezaji ambaye unaweza ukamtuma kwenye mchezo muhimu akakupa kile kitu ambacho ulikuwa unakitaraji. Ni mchezaji mzuri kama nilivyosema, lakini kwenye nyakati kama hizi ambazo timu inahitaji matokeo kwa udi na uvumba, anabidi kwanza kuwa mvumilivu, anabidi kwanza kujifunza. Lakini mashabiki pia tunapaswa kumvumilia na kuamini kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wanapaswa kupewa nafasi na kuendelea kukua. Sasa Suleiman Mwalimu ukiachilia mbali, naye ni mchezaji ambaye bado kiukweli anachipukia, anakuwa, kwa sababu bado si mchezaji ambaye ana experience kubwa au ana uzoefu mkubwa wa kucheza mashindano mengi au mashindano makubwa. Amecheza Club World Cup akiwa na Wydad Casablanca, lakini wote tunakubaliana kwamba bado ni mdogo, lakini ana akili kubwa ambayo inaweza ikamfanya akacheza vizuri na kuisaidia Simba kupata matokeo. So tunataraji kesho atakuwa ni mchezaji kinara kwenye safu ya ushambuliaji akiwa pale juu kwenye eneo la namba 9, lakini nyuma yake I wish angekuepo Loemba kama atakuwa fit, kwa sababu naye pia tunakumbuka kwenye mchezo wa Pamba Jiji ya kucheza kulingana na maradhi ambayo yalikuwa yakimsumbua. Lakini wide aanze mchezaji ile Basege, wide aanze Anicet Oura, katikati hapa chini Yusuf Kagoma na Alassane Kante. Nadhani itakuwa ni game nzuri sana, kwa sababu tunahitaji watu ambao watakuwa kwanza na uwezo wa kukaba, lakini wana uwezo wa kugongana, lakini pia wawe na ile fluidity ambayo inaweza kusaidia timu kutengeneza mashambulizi kwa urahisi. Kwa nini sijamzungumzia Clatous Chota Chama licha ya kwamba amekuwa na michezo mingi mizuri toka amerejea kwenye kikosi chetu? Kadri muda unavyozidi kwenda, Chama anatumika sana. So kwenye michezo kama hii ambayo unaweza kumwamini mchezaji mwingine na akakupa kile ambacho Chama anaweza akakupa, unapaswa kumpumzisha Chama walau akiingia bado dakika 20 mchezo kutamatika, kulingana na ubora wa akili yake, kulingana na uzoefu alionao, anaweza pia akakupa kitu. Kwa hiyo I wish Chama awe anapata nafasi sasa ya kupumzika, asiwe overused, inaweza kapelekea tukaanza kumchoka mapema. So tukiwa na timu hii, naamini Suleiman Mwalimu akistiki kwenye eneo la ushambuliaji, akaacha kwenda kulia, akaacha kwenda kushoto, akawa na target tu kwenye eneo la 18 na kushambulia lango la mpinzani, na uhakika wa 100% kwamba tutakuwa na siku nzuri na ambayo inaweza katufanya sisi tukaondoka na alama 3 kama ambavyo matarajio ni makubwa sana. Lusamu Hamisi Lusamu ndio jina langu. Tukutane kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo kushuhudia ni kitu gani ambacho wachezaji wetu watakileta kwenye meza. Tukutane siku nyingine. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii maalum kabisa kwa mwana Simba au wana Simba wote ulimwenguni, channel yetu ya Simba Hub. Till siku nyingine, alamsik.